for the vaccine. So right now, I want to talk to you, 07071021 02. Red-handed. Kali kitia. I really wanna know. Tandike nawe. Yes, hello. Hello. Wanji papa. Jebaliko. Kali nae jebaliko. Yep. Take it there. Because my desk is not connecting up Wunji. Yes, hello. Hello. Oh my God, I'm only one simon be sorry. I think I'm dropping. Why are you dropping? Yes, hello. Hello. Aha, live and clear. Gambotia. Aha, bali bakwati deko mu eh? Nyona mai. Nyumiza chali chitia. We apa? Aha. Ekizibu wekiri. Aha. Zembura mu wange simanyo bakika hormone design. Aha. Ali nyagala nyo bine ebyo mu yiro tegeza. Ebyo mu yiro byebitia. Ebyo kubera ongo kocha bakazi pata bakokubera nono kubera nyo. Bya last year byo. Aha, buli kati kati homoni zange zombi. Mbi nyo, naye kenyini ozimanyi. Nyo na amanyi, kususu na mukazi na kumpiri. Luachi. Mbambira wiki, nyo na amanyi. So kwa mukazi wana ni banga chi? Nzo mukazi nze mba kare nze sina wasana hii bau kumira no mukazi. After like 2 days. Owenja ulo. Owenja ulo. Kwa nyo banga, kare owenja ulo, nyo nyo banga sisuzi na ye. Ogura. Ogura, o maita. Inaba kali, nda kumi. Kati nyumiza bakwata bacha mbwenzi. Kati kati ekisoka wali olunaku. Mkazo wange. Owo. Eje waka ino mwana wangu tete. Nene nyumba bibi. Oine nyumba bibi. Ya enyumba rundi nyumba bibi enyumba Endaze nsulamu jamani. Erika tijota sulamu jobagira. Aha, jentu alamu waya wakaza abalala bikiju wa kuwanga zembera kuhinja ita chikazo na zona homo nzibizi lai batu na korati. Mgotu wa lomu tukuhinja. Lenyumiza. Aha, nga nienda yo. Mpudida. Kiwayo unaku mkazi wa kare vamu omgambo mchi omusaja wa korati. Ayenda. Mpudida. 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 Mpulira. Kati ye tukubuza mkazi kale bamula kile yo mkazi ne bakola na eti. Omukazi kulo yali nga jawa ne wani. Mweno nyumbe ndala jo bagira mu. Mweno nyumbe na soko komedinga komedikatinga me yo mkazi wangi wa dala. Kati te bakola ye yajja kale nga simo mu plan za ye ya mani otege. Mpulira. Kati bwena Kweyaja ya sanga wakanga kuhichimini mazo chite Ayo mkazo ono wawakana mugamba Na kini jenge na kwa mimi ni mbija mkama wadeke ndo kola Okutula Mpuli da Kati kwena jina nukwe wakasa wakati wadu wanga pire kwa kumache Kati mkazo nga ino kulipoti wa kumukaza Oliko gendo temesa Aha, oliko ngendo kola, jiko ngendo kubwa ya motegete Mpuli da Kati wakona jiru nono Ule nga ina kubudeboli na yako eti. Aje. Yajia na kongona na shirika. Nari manyo vanyo vamo. Mano wame kumbe wani. Ha. Ena tani kukubo mbili angu. Nyezo gulo wati kukate ni kumula wakundaliru amu. Ha. Mkazo wango wada. Anjo nyawe niso gulo kuluwa mafuta kutu kangasira ba. Ugatola ba. Wo. Nyo nyawe kwezo gulo kuluwa mafuta kutu kangasira ba. Ororibu ele yoli musati. Ampo gambi na hii ni siri sita umoja siku ya kula vani. Ngoro ono chia mani ya kambu wa chia kwa.
Germany nga muzibu nya nga kankana n'okankana. Ee? Ee. Aha. Yesu che nakola. Hmm. Nagambo yo mkaga agambe nti tali yo. Neba kumba soko gulo ya gula umu ya ugambi ya yukadeo. Ee? So wabale kamba tese. Nabale kamu wabili. Gwe no piata. Mbakomba kwe mune akakana mwini ya kumku vile simu. Gwe nga toli mukambwe man. Yee, mwe mune akakana mwini ya kumku vile simu. Kati tunakula na kote kuru na tinda swa hili leo kansa nga inewa mkwa. Na uwa aonga opposite classic dinner wale chukubo chineti ya mbuke. Echa mbuke chon chitege de. Aonga classic dinner hawe nyo. Uwa mkono wangabira swa hili leo chengu ngamba sudani. Yee, yo. Hawe na jena, nebele wanakuunganya, katite mwange yangu kile siku ngayo kuna ndesu. Kwa namunye mwela. So kati ya kuso nyua? Ugambe yangu songe na ima nengele, embele kifira mu asa, embele za chikuma ando, teko gira nyo, vichibu chile gede. Love ya fa. Tina kogira nyo, wejo gira nyo, basanda endema, sivika, dema, akamu, wala, vichere, sivika, kazesi, mangi ya kani, sivika. Kaji, eleo cha akuba. Ugambye hata kati mkweze saa magezi. Kachoenda anga pro. Ampola kati sili yejile yo. Chine nyumba zena na vivako. Gwe mani nga waita mu trouble. Neka tonaba demuwe. Ula demuwe. Demuwe mwagara. Asa demuwe anye mwagara. Na ee chizi kwa chiri. Gwenzi. Oyo demu. Si nchi gwenzi asa. Odeke. Oyo demu ula kwa yafunu uvizika. Yari muno olubuto. Yes, ya kumushuko kuko olubuto oloyaza de mwana soka. Eh. Emu kusoka yafunga olubuto na ngamba mbu achaagala genda kusomote gete. Mpulira. Na yamara 60. Emu gambo achaagala genda kusoma soko malo kugalo kole kibeno. Odeyo. Na ngamba asika soka kuya ne olubuto kukole kitu kujem. Mpulira. Na nange saga okola abortion na mukamba soko ndepo mezi mika eta. Mimi sasa nijua ni muda amwana. Mimi sasa soko ile kwa mpamu wiki sibili. Kati doktor wena musi ndi. Kati doktor na mara doko uja na ina muda madota kakuna nchi. Kwa mkazo wa nina muda ya mgambo tunachio na chini ya tia. Jamu uru buto. Doku jamu uru buto alemo kola chi. Uru jamu. Mpuri ya. Kile uweza ita nono doktor. Kato mwale adaka nga akaba. Akabi la chuo. Kwa ya gamba na gano mwa sende zoro buto mchimichi na ashirika. Mpuri ya. Na hindi za kwa kumuwa uviyamiti, na mwala weyazaro maiti ya ngamba. Kwa manti, omwana siwo, omwana wa mwana. Bravo. Mpuri ya. Mwali ya ngamba zimanyo, omwana ya kwa sobu sungu, opu, gede yoyo, na vichilangi na siri. Kwa mwana wana kwa sobu sungu, na yita nsukenzi kini kwa iti. So kenda we, obana kakano kusungu, na damu mnumo, nomo sensi. Aja kukule mikufu na ye. So, omwana ya muzara, temuwera mwena na yonoyo demu? Tuwera na ina inga sinyo, sometimes wakwe na daye wawe, sometimes wakwe na yaga yanga jiwa ni wakwe. Yo mwana, omwana ukakasa uwo basi uwo? Wale asa sija kulimba, omwana doyo. Ie. Wakuma ingiri tena rivale, asa tusua manyo, omkazi wa suwuru kumusura kulero, omulayanagia na musura kecha. Wala kutuwa chikiki. Anita katisho, tuwa chokola yoka DNA mwate weka kasa. Nangi chemba denja galo kula kuchoka kukuna kudie. Yeroko kusenduka ngenyi zikeni zikeni zemwevyo atevi mkulide viva kumwala kemini atevi na nyevi tamsa. Anti katiko kumera shua. Kumwa na mtuwalo mkebeze. Obele kushua. Chobo kula. Yato na galo kwa kwa ndaba wena. Amani na dagenda gache nila kumuwa kuyami kwa tagi yono mwana. Ati tutagara kusoka kubi. Uinzo kubili kawa tinga mwana uwa wati kwa tara. Wala, mga enchitege. Ato msai gwene kwa chine gugu na gwene. Chwa sitagara mbura kwa mwana. Sitagara mwana anga gwene. Gwene na wati kati na uwa wati. Nega chowokolo, anju confirminga. Wete kama mama joge le toto mkewe. Chigwe. Ana nge tinda gara kwa isha Allah. Uwin, just andasote kasi mjani wale hao. Kale insha na kama kusamile mani misima biyerele. Kale asa mwana nge, kuiza nyo mgana wange. Chaka bini, nange jendeno mpola mpola. Angu uira. Kale papa, sulablu nji blood. Bisima. Bisima mwembele mani. Kale asa.